Hello guys, habari zenu. Naitwa Maximilian wa King Media Tech Online. Leo nimependa niwaelekezeni jinsi ya kufungua hii wallet ya hii hapa, hii wallet hii ambayo inaweza kukusaidia kuingiza pesa mtandaoni. Sasa jinsi gani unaweza kuipata hii wallet? Link ipo chini ya video hii, chini ya description hapa. So hiyo link utaibonyeza, then ukishabonyeza utajiunga. Maana kwa unapokuja utabonyeza sign up. Kama hapo utabonyeza sign up. Ukishabonyeza sign up utajaza details zako hapo kama ambavyo zinaonekana. Utaweka username, utaweka email yako, utaweka email, utaweka password yako mara mbili, then utakuja utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa then unakuja unabonyeza hapa. Una click hapa. Then unasubiria, unakuja unakipeleka hiki. Umeona hapo? Kwa nazungumzia kwa wale ambao hawana hii wallet. So ukishamaliza, kama kila kitu utakuwa umejaza hivi vyote utakuwa umevijaza kwa usahihi, then unakuja una clear hapa. Una clear account hapo. So mimi siwezi kuweka tena kwa sababu ninayo. Kwa hiyo kitu ninachokifanya hapa mimi ni kulog tu, kuingia kwenye wallet yangu. So ngoja ni stop hapa. Ni umeona kama hapo mimi tayari nimeshafanikiwa kuingia kwenye hii wallet yangu. Umeona? So ukishaweka pesa unaiangalia tu. Na pia unaweza kuingiza pesa humu, unaweza kubonyeza hapa. Kama ukitaka kuingiza pesa kwa kutumia hii wallet utabonyeza hapo. Then unakuja unabonyeza hapa. Hapa hivi. Umeona? Kisha bonyeza hapo, unachagua sasa sehemu ya kuweza kuanza kumake money. Umeona? Hii ni wallet pia, hii inaweza kusaidia kutengeneza pesa ukiwa kwenye hii website, kwenye hii wallet. So ni hivyo tu, nitaka niwaelekezeni hii ndio jinsi ya kufungua hii wallet. So asanteni kwa wale ambao wamesubscribe, ila kwa wale ambao bado hawajasubscribe channel yangu, naomba usubscribe ili wa kwanza kupata video zangu, usipitwe na makala yangu mbalimbali. Asanteni.